Ni sauti ya ndege wakipuruka kwa furaha katika anga iliyo shwari, mbawa zikiwa wazi wakifurahia upepo mwanana. Je, tunafahamu umuhimu wa ndege katika mazingira yetu? Je, tunafahamu aina nyingi za ndege wanaopatikana duniani kote? Lakini je, unafahamu kuwa kuna ndege wanaopatikana kaunti ya Taita Taveta pekee na hawapatikani kwingineko duniani? Ungana nami Lina Momachi, tufahamishane mengi kuhusu ndege hao na mikakati iliyowekwa kuwahifadhi ili wasiangamizwe kabisa kutokana na uharibifu wa mazingira na mabadiliko ya hali ya hewa katika makala Ndege Watenge wa Shamba Taita Taveta. Ni sauti ya ndege aina ya Taita Apalis, kwa jina la kisayansi anaitwa Apalis fushigularis. Ndege anayepatikana kaunti ya Taita Taveta pekee na yuko hatarini kuangamizwa. Hii imesababisha kutengwa kwa shamba la ekari 15 sehemu za milimani kaunti ya Taita Taveta kama makazi ya ndege kuzaana na kuhifadhiwa. Utafiti wa shirika la Nature Kenya unaonyesha kuwa wamebakia Taita Apalis kati ya 100 na 150 pekee Taita Taveta, ambao wasipohifadhiwa watamalizika kabisa. Paul Gasheru ni msimamizi wa masuala ya sayansi na utafiti wa mazingira na ndege katika shirika hilo. Apalis kama wamebakia ndege, wakienda sana ndege 250 dunia mzima. Na hao wanapatikana msitu wa Ngangao, msitu wa Buria na msitu wa Yale. Aidha, anasema ndege aina ya Taita Thrush anayefahamika kisayansi kama Turdus heleri yuko katika hatari ya kuangamia ikiwa mazingira hayatahifadhiwa, wakiwa wamesalia tu ndege kati ya 1000 na 1500. Na hao wanapatikana peke yake kwa msitu ya Mbololo, msitu ya Ngangao, msitu ya Yale na msitu ya Chawia peke yake. Gasheru anasema wameweka mikakati wakishirikiana na jamii maeneo ya Fururu, Yale, Vuria, Ngangao na msitu wa Chawia ili kuhakikisha ndege hawa hawatoweki. Kuingia kwa misitu kutafuta kuni tuliona ikiwa ya juu sana. Tukaanza kufanya kazi na jamii ili waweze kupunguza matumizi ya kuni, kuwekeza zile jiko za kisasa ambazo zinatumia kuni kidogo, kushirikiana na mashule za primary karibu 7 na kwa jamii households karibu 1500 ambazo wamewekeza zile jiko za kisasa ambazo zinatumia kuni kidogo. Tunasaidiana upanzi wa miti mashambani na upanzi wa miti ya kiasili kwa misitu. Jamii waliweza kupanda miti karibu 6000 ya kiasili, hiyo misitu ya Ngangao, Yale na Buria. Kama shirika wamenunua shamba la ekari 15 ili kupanda miti ya kiasili kuwastiri ndege hawa na kuongeza idadi, sababu ni kivutio kikubwa cha utalii kaunti hii. Kenya imeweza kupata shamba through ununuzi wa ekari karibu 13. Kuna ya kwanza ilikuwa lease miaka 25 na pia kuna ya ununuzi. Yote ukijumlisha ni kama ekari 15. Afisa wa miradi kutoka Nature Kenya anayehusika moja kwa moja na wananchi mashinani, Gilbey Obunga, anasema idadi ya ndege hawa inapungua kutokana na uchomaji mioto misituni na shughuli nyingi za binadamu. Huku Taita kuna hawa ndege wawili, Taita Apalis na Taita Thrush. Wakati ambapo tunachoma misitu, viota vyao vinachomwa. Wao pia wanakufa kule ndani, makao yanaharibiwa. Inamaanisha hivi karibuni tutakuwa tumepoteza hawa viumbe viwili, na chenye tutakuwa imebaki ni historia tu kupiana watoto wetu na wajukuu wetu. Misitu pia imeajiri watu wengi. Kuna vijana ambao kazi yao ni kupeleka watalii kuona hawa ndege. Tukichoma misitu tunamaliza ndege, inamaanisha hawa jamaa kazi yao inamalizwa. Aidha, Obunga anaelezea umuhimu wa ndege katika mazingira. Moja, ndege wanatusaidia katika ile kusambaza mbegu, we call it seed dispersal. Kuna miti yenye huwa inategemea ndege fulani ili mbegu zake yawe tayari katika kumea. So lazima mbegu ipitie katika mwili wa ndege ili ipate nafasi ya kuota. Then hawa ndege pia wanatuashiria kama mazingira tunayoyaishi yanabadilika ama hayabadiliki. Ya tatu, hawa ndege wanachangia kujaribu kupunguza wadudu mashambani, pest control. Hawa ndege kuna wale ambao wanakula wadudu ambao wako pale wanaharibu mimea zetu. Ndege pia wanatusaidia kwa mambo ya pollination. Ndege kama milimani za Taita sasa hizo wameanza kuwa kivutio kwa watalii. Kuna wale watalii wengi ambao wanakuja tu kuona Taita Apalis ama Taita Thrush, juu hao ndege hawapatikani kwingine. Afisa huyu anasema wameshikana na jamii na mashule kuwahifadhi ndege na mazingira yao. Tunafanya kazi pamoja na wananchi katika vikundi. Kuna kile kikundi kikubwa kinaitwa DABICO, Dawida Biodiversity Conservation. Ni kikundi ambacho kina vikundi vidogo vidogo, wanatusaidia kueneza huu ujumbe kuhusiana na umuhimu wa kuhifadhi misitu yetu ya Taita. Tumeanzisha miradi na hivi vikundi
vikundi, kuna miradi ya kufuga vipepeo. Pia tumesupport mambo ya kufuga nyuki ili watu wetu wapate mapato, wasiingie kwa misitu na waharibu. Tunajaribu kuhakikisha kwamba wale wananchi ambao wanaishi karibu na misitu wameshirikishwa katika uhifadhi wa misitu. Hii Taveta BirdSs imeunganishwa na vikundi 11. Kuna pia CFAs ambazo kama 3 hivi zimejiunga na. Lengo kubwa ilikuwa ni kuboresha mazingira yetu katika hii kaunti ya Taita Taveta, kuangaliwa vizuri uende Taita Taveta. Sauti yake Nathan Mkombola, mwenyekiti wa Taveta Biodiversity Conservation Group DABICO, wanaoshirikiana kwa karibu katika kuwahifadhi ndege wanaopatikana misitu ya Taita Taveta kwa kupanda miti kwa wingi. Tunasaidiana na wao kuongea na wananchi ili waweze kuruhusu mashamba yao kupanda miti ama waiache bila kufanyia activities zingine ili kuboresha haya mazingira ili huyo ndege aweze kuishi vizuri. Jonathan Mwachongo ni mtafiti wa masuala ya ndege kwa madhumuni ya utalii wa kuwatazama na kuwasikiza ndege na tabia zao, na pia mwelekezi wa kibinafsi wa watalii sehemu mbalimbali za vivutio vya pwani. Taita pia tuko na ile tunaita important bird area kama sehemu za Ngangao, Vuria, na tuko na ndege ambayo ni Taita Apalis na Taita Thrush. Zinapatikana kwa milima na zinapatikana area za Taita pekee, na zinakuwa kama sasa zimekuwa endangered ama ziko katika hali ya hatari ya kupotea. Na wakati unaharibu msitu, kizazi cha hawa ndege kinapotea. Ili tupitishe elimu hii kwa vizazi vijao, ni tuyachunge ili sisi tuwe na majivuno ya kwamba ndege fulani pia wanapatikana katika eneo hili. Sawia na Obunga, Mwachongo anasema shughuli za binadamu katika misitu na mazingira kumeweka ndege spesheli wa Taita kuwa hatarini kuangamizwa. Aidha, anasema ipo haja ya kubuni mikakati ya kuimarisha utalii wa kutazama, kusikiliza na kubaini tabia za ndege. Mwachongo anasema kuimarisha utalii wa ndege ni rahisi na inahitaji rasilimali kidogo ukilinganishwa na utalii wa wanyamapori wenye vimo vikubwa, na pia pato lake ni kubwa. Ndege hazina mahitaji makubwa kama vile tukiangalia labda simba yakikosa digidigi ataendea mbuzi ama ataendea ng'ombe, lakini ndege anafuata maua na wadudu ndio wanakula, ama mbegu ama matunda fulani. Ziko na hisia fulani wakati unaangalia, ni kivutio cha kipekee, iko na gharama ya juu. Hata wageni wale wanafanya bird watching they pay more kuliko wale ambao wanafanya wanyama wa kawaida. Mchango wa mabadiliko ya hali ya hewa pia umedhihirika kuathiri idadi ya ndege, hasa kwa makazi yao na lishe. Wengine wanakula mbegu, seed eaters, wengine wanakula insect. Na wakati ukame umezidi, bila shaka miti mingi itakuwa pia haiwezi kutoa mbegu ama haiwezi kutoa maua, na ndege hawa wanakuwa katika hali ngumu sana kupata chakula. Kiangazi kikizidi sana, kama kazi yao yatakuwa ni kama yanabadilika. Mwanzoni mwa mwaka huu 2021, katika siku inayofahamika kama eBird Global Big Day, Kenya iliorodheshwa nambari 6 duniani, kiashiria kuwa utalii wa kutazama na kuhesabu ndege umeanza kutiliwa maanani hapa nchini. Kenya ilikuwa ya 6 baada ya kurekodi ndege aina mbalimbali 817, nyuma ya taifa la Colombia lililorekodi ndege 1289, ikifuatwa na Peru, Ecuador, Brazil na Bolivia. Kila mwaka tarehe 8 mwezi wa 5 na tarehe 9 mwezi wa 10 husherehekewa siku ya uhamaji wa ndege ulimwenguni, yani World Migratory Bird Day. Pale kila mmoja hupata fursa ya kutazama ndege, kuwahesabu na kunakili majina na sauti zao mahali popote ulipo. Zoezi linalofanyika tarehe 9 mwezi huu wa Oktoba mwaka huu, kauli mbiu ikiwa imba, puruka, paa kama ndege. Kulingana na Nature Kenya, siku hii ni muhimu kwa wana mazingira kubaini afya na mazingira yalivyo kwa ndege kulingana na jinsi wanavyotapakaa na kupatikana. Hayo yakifanyika, himizo linatolewa kwetu sote kushirikiana kuwahifadhi viumbe hai kwa kuyahifadhi mazingira yao kwa kupanda miti kwa wingi na kuacha shughuli zinazoharibu mazingira, haswa ndege hawa Taita Apalis na Taita Thrush, ili kuwavutia watalii zaidi kuzuru sehemu zetu za milimani, tukiikuza hadhi na mandhari mazuri ya kaunti ya Taita Taveta. Sing, fly, soar like a bird. Naitwa Lina Mwamachi, makala ya ndege watengewa shamba, kaunti ya Taita Taveta, Kenya.